Maskeleza kasiri lanki keke nikio na Malkia mpya kabisa, Malkia wetu mpya kabisa Imani Luvanga na mwana mfalme Temidayo, mfalme mwenyewe kikeke niko kwenye microphone hapa. Na moja kwa moja tuangazie mradi wetu mkubwa kabisa wa mabasi yaendayo kasi hapa Dar es Salaam. Serikali imezindua kadi janja na mageti ya kisasa kabisa ili kuondoa urasimu na wizi wa fedha. Imani, unakuwa kama vile uko Ujerumani tu. Uzinduzi huo sasa umefanyika hii leo jijini Dar es Salaam, huku waziri wa TAMISEMI akiwataka DALT na UDAT kuondoa changamoto na kero ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wananchi kwa haraka. Sasa DALT mwenyewe ni Dr. Athumani Kihamia. Yuko ndani. Yule jamaa alikuwa amesimama hivi anachana tiketi. Anachana tiketi yule pale kimara mwisho ile siku. Naona tatizo lile sasa, kazi inabidi sasa hivi asimamie mifumo. Kile kikapu sijui kitapelekwa wapi sasa. Dr. Kihamia, mkurugenzi mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DALT, karibu sana. Msogeze microphone tumsikie vizuri kabisa. Asante. Asante sana. Nilikuwa namtania hapa Imani, nasema hizi kadi na hizi mashine mara mwisho wakati tunafanya taarifa ile zilikuwa zimekaa karakana tu. Sasa hivi zimetoka, sio? Zimetoka. Itakuwa kama Ujerumani. Hebu tuambie zinafanyaje kazi. Sasa tunachanja. Ni kweli, ni kuchanja. Hizi kadi kwa sasa hivi ziko jumla 200,000. Na tathmini yetu sisi ni kwamba wale wasafiri wanaosafiri kwa siku, ndio, kwa jumla ni kama vile wako watu 70,000. Kwa hiyo ukipiga mara 2 unakuta watu 140,000. Kwa hiyo zingezi tabaki ni reserve na tunanua nyingine. Kwa hiyo kadi zile ni kadi zina vitu vingi ndani. Tuseme features zake ni tofauti na zile kadi ambazo tunatumia labda kwenye uwanja wa taifa au kule feri au wapi. Aha. Zile kadi zina vitu vingi kwenye chips zake. Kuna kidude tunaita chipsi, maana yake ni kile kidude ambacho kina, tuna mtaalamu wa teknolojia, kinahifadhia hivyo vitu ambavyo kinahifadhi taarifa zimbali. Ehe, chip nadhani ndio hicho. Kwa hiyo excellent sana, chip tofauti. Ina vitu vingi, ukiachana tuna kuchukua nauli na kuweka, lakini unaweza ukaitumia kwenye matumizi mengine. Kama nini? Kama kutumia kwenye shughuli zingine ambazo sio za nauli, hata ukienda kununua vitu vingine supermarket. Aha. Utatumia kadi ile ile. Unaweza kusema kama ulivyosema kama Ujerumani huko sasa. Kama credit card. Yes, kama hiyo. Lakini sasa na yenyewe pia kadi ile ile pia wewe ukiingia, sisi natupatia taarifa kwenye mfumo kwamba basi hili lina abiria ameingia, kwa hiyo bado nafasi ngapi, bado ngapi. Kwa hiyo ina muingiliano au connection moja kwa moja na mfumo uendeshaji mabasi unaoitwa ITS, yani intelligence transport system, ambayo ndio mfumo mama tunaotumia. Kwa hiyo hiki ni kipengele tu cha nauli, lakini kuna mfumo mama hapo. Sasa hii mifumo yote mingine inakuwa inafungamana na huo. Kwa hiyo kadi yetu ni kadi ya kisasa kabisa, na kwa bara la Afrika kadi hii nadhani ziko Afrika Kusini na Senegal, lakini za kwetu zitakuwa ni bora zaidi kwa sababu tunataka kuziimarisha zaidi. Na mtaalamu ambaye ametusaidia kupata hizi kadi ni kampuni za China, lakini tumeshirikiana pia na kampuni za Kitaliano na za Afrika Kusini. Na zinakuwa zinalipiwa kwa kifurushi au mtu kwa kadi anaweka nauli ya muda gani? Unaweka nauli ya muda unaoutaka wewe. Ukiweka ya leo shilingi 1,000 itaisha. Ukiweka 100,000 basi unatumia kile ukiweka umeweka. Hakuna makato. Makato. Kama labda nimeweka 1,000. Hapana, wewe ukishaweka utakazotumia ndio hizo hizo, hakuna makato mengine. Na kama yako makato, sio kwamba hayapo. Makato yapo, akisi tumeyabeba kama serikali ili mwananchi asimuhusu. Nataka kuuliza kitu kimoja kwa Uingereza. Kadi kama hizi wana ukinunua kama alivyosema Imani hapa, kama kifurushi. Yaani ukinunua, unaweza kununua kadi ya siku ukasafiri Dar es Salaam mzima kwa nauli moja. Hii ya kwenu inafanyaje kazi? Inakukata pesa kila unaposafiri? Hii inakukata pesa kila unaposafiri. Na kwa kuwa ndio tumeanza. Lakini hiki unachokisema, kwa sababu ukumbuka hizi ni kwa ajili ya ile mfumo wa awamu ya kwanza ya Kimara gerezani, Kimara Moroko na Kimara Kivukoni. Yeah. Na ile milisho yake ya Mloganzila pamoja na Muhimbili. Kwa hiyo lakini sasa hivi tuko katika mchakato kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri Mchengero pale, kwamba tuimarishe zaidi. Kwa hayo unayosema sasa ndio tunataka
kuyaimarisha, lakini ili tuyaimarishe tunataka kupata maoni ya wadau, wanataka nini. Ili kama mtu kama ulivyosema, unaweza ukanunua kwa siku badala ya kusafiri labda mara tano au sita, kuna watu wana safari hizi. Labda kwa shilingi 1000 labda itakuwa shilingi 6000 mathalan. Au kama ni 750 labda itakuwa shilingi labda 1500. Sasa je, kwa nini mtu asikate 3000 akasafiri kwa siku nzima? Hayo mambo ya namna hiyo ndio tunataka kufanyia tathmini. Na sasa hivi tumeimarisha hata kitengo chetu cha teknolojia. Tumemleta daktari pale ambaye ni mwanamama pia, ambaye naamini kabisa kwamba hizi shughuli atazisimamia pasavyo na tutafika tunakotaka. Na unapozungumzia wadau mnaotaka kuwasikiliza ili kuweka sawa sawa, hata kama alichokisema Salim hapo, unazungumzia wadau wengine au abiria wale wenyewe? Wadau tunamaanisha abiria na wananchi kwa ujumla. Okay. Wanachokitaka wana Dar es Salaam na wa Tanzania wote, kwa sababu ile ni Dar es Salaam, lakini wasafiri ni kila mtu ambaye anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni wa Tanzania wote, tunataka kujiridhisha wanataka nini na sisi tukifanya hivi je wanaridhika, ili tukianza tusilaumiane wala kulalamikiana, ila ili tuzidi kuungana mkono na kufurahiana mambo yaende. Dokta, kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekishuhudia hapa na siseme kwa ubaya wote. Mashine nyingi zikifungwa, tumeona kwenye, nimepita kwenye maeneo mengi sitayataja, lakini mashine zikifungwa za kutumia kadi ili fedha zisibadilishane mikono, zile mashine huharibika haraka sana ili pesa taslimu zianze kutumika. Ninyi mmeji zatiti kiasi gani kuhakikisha kwamba hatuendi huko? Maanake ukienda pale Kimara asubuhi utaambia mashine mbovu lipa hapa ili tukupe tiketi ya karatasi tunashughulikia. Hicho unachosema ni kweli, hata hapo mwanzo wakati mradi unaanzishwa zilikuwa zinatumika kadi, hazikukaa muda mrefu hayo unayosema yakatokea, lakini mimi naamini kwamba mashine haziharibiki, ila watu wanatafuta sababu zile mashine ziharibike ili karatasi za mikono zitumike, ili mianya ya wizi kwa wale wenzetu wachache ambao sio waaminifu waweze kutokea. Ni kuhakikishie kwa kipindi hiki hicho hakitatokea, na mashine ikiharibika sehemu iharibike na mtu, yani huyo mtu ndio kwao aende nyumbani akafanya kazi. Mmeweka kamera, mmeweka nini kuhakikisha kwamba hivi vitu vina hizi miundombinu haifanywi ubadhirifu? Ya kamera zipo, lakini pia tuna jeshi zima tumeliajiri pale, inaitwa China Security Services, ni kampuni kubwa ambayo iko katika kila kituo kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachofanywa nje ya ule utaratibu ambao tunautarajia. Kwa hiyo tunaamini kwamba jambo hilo halitatokea, tuna uhakika na ulinzi utakuwepo, lakini vile vile tunatumia jeshi letu la polisi. Nimejipanga sawa sawa. Kama ukipita asubuhi utaona kuna ukiacha traffic wale polisi wa usalama barabarani, lakini utaona pia polisi wa kawaida maeneo mengi mengi. Yote yale ni madhumuni ni kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba usalama wa miundombinu na hawa abiria wenyewe na hata mabasi yenyewe unakuwapo. Kwa hiyo kwa maana hilo swali lako lilouliza, kwa maana ya ndani ya vituo kamera itatusaidia, ndio, lakini mtu anaweza karibu hata na kamera yenyewe. Ni watu kaweka na kamera, lakini pia na askari wale tunawalipa vizuri tu. Lakini ukiacha askari, pia tuna vijana wa Kitanzania 100 tunaajiri, mleajira zile za muda waliomaliza kuanzia diploma na degree moja ili wapate kujikimu wakati wanatafuta tafuta kazi kwingine. Lakini cha pili ndo wanaimarisha huo ulinzi na usaidizi wa watu wenye makundi maalum kama wanawake, wajawazito na watoto na wazee na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba suala hilo halitajirudia tena. Mimi nina uhakika na hilo jambo ambalo nalisema. Dokta, mimi nitakuwa wa kwanza nikikutama mashine imeharibika. Tena kuna kitu nataka kukuuliza. Niseme tu kwamba kuna taarifa tutakuletea muda si mrefu ya aliyofanya Macrina, alikuwa hapo kwenye uzinduzi wa hizi kadi, kwa hiyo utasikia zaidi, lakini tuko hapa na mkurugenzi wetu akitupa hapa na pale. Mara ya mwisho wakati tunafanya ile package au taarifa kuhusiana na mwendo kasi miezi kadhaa iliyopita, moja ya changamoto kubwa ilikuwa pale ni yale mambo ya kulipa kwa cash. So bila shaka baada muda mfupi mfumo huu mpya unaoanza, cash itaondoka kabisa kwenye vituo vya mwendo kasi. Hilo ndio lengo na ndio lengo la kuleta. Lakini hiyo lazima tukubaliane pia kwanza kwamba lazima tuwape kipindi cha mpito. Hatujakitaja. Lakini kisizidi hata mwezi mmoja. Kwamba kuna watu ambao, kwa nini tunaweka kipindi cha mpito? Kwa sababu kuna mtu ambaye leo au kesho au kesho kutwa hajanunua kadi bado. Saa nyingine anatokea mkoani huko au yuko hapa hajanunua. Sasa je, asisafiri?
jibu ni kwamba asafiri. Lakini sasa asafiri kwa kipindi gani? Sio milele. Yani tuwape hata mwezi mmoja tu, kwamba tuchukulia kwa mfano itakapoanza tarehe moja mwezi wa kumi, hakuna tena hizo. Isipokuwa kwa watoto wa shule. Watoto wa shule kwa maana wanafunzi, zile kadi tayari tushazi program kwamba kadi ni shilingi nauli ya sahivi kwa mfano ni shilingi 750. Sasa mtoto wa shule ukimpa kadi, kwa sababu analipa 200, wakina baba, wakina mama, kaka na dada ambao sio waaminifu na wajomba na shangazi tutapita nazo, tutapata kazi ya ziada kuwazuia. Kwa hiyo tunachokifanya ni ule mwanafunzi ataendelea kulipa kwenye mashine zile, mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi hata kwa sura tu namuona kama huyu ni mtoto. Na mimi mtu mzima, daktari, hiyo kadi naipataje? Na kwenda kwenye kituo cha mwendokasi ama? Kadi zinauzwa kwenye vituo vya mwendokasi. Moroko ukifika kwenye zile terminal zetu kubwa tano utapata. Moroko ya kwanza. Ukifika Kivukoni ya pili. Gerezani ya tatu. Kimara ya nne. Lakini na pale tunaita Mapipa. Magomeni. Tumeona kwamba ni junction kubwa sana. Ya tano. Lakini sasa hivi pia tunataka kuongeza na Fire. Na Fire, lakini baadaye hata na Kimara. Lengo hizi kadi ziishi haraka, watu wazichukue, tutafute zingine. Na unajazaje pesa? Pesa unajaza kama unavyojaza kwenye kadi zingine. Unaweza ukajaza kutumia simu, unaweza ukajaza kutumia akaunti yako ya benki. Kwa namba yake pale unasoma. Ina namba yake unasoma, unajaza. Kama vile tunavyofanya kwenye uwanja wa taifa. Uwanja wa taifa si unalipia unasumbua, unalipia tu namba pale pale. Unalipia. Yeah, mimi ambacho ile itaondoa sana wizi. Sasa na sisi staff unajua. Hamna kadi zetu zile. Hakuna, hata mimi sina. Nyinyi na mimi tutanunua. Ungetuletea sasa tununue hapa kutoka kwako. Tutafanya ubunifu. Haujachangamkia fursa. Maeneo yenye watu wengi na siku yote watu wengi wakikusanyika. Si tuko tupo. Kukiwa na mechi ya mpira, sijui Simba na jamaa kutoka huko Libya, wiki ijayo tupo. Kukiwa na Yanga na wale jamaa zetu wanaotoka huko Ethiopia, tupo. Na sehemu yote Azam akicheza tupo. Lengo ni kwamba kwenye mkusanyiko wa watu wengi na sisi tupo, ili tuziuze kwa haraka zaidi. Zinauzwaje? Inauzwa 5000. Sisi zetu tumenunua shilingi 8700. Kwa sababu zina vitu vingi. Achana zile zinazouzwa 1000. Lakini tunauza 5000 kwa sababu ile taasisi yetu sio ya kibiashara sana. Ni sehemu ndogo sana kibiashara. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiuza 5000, hizo nyingine hizo ambazo hatujazirecover, sisi tunaendelea kuchukua nauli, tutarudishia humo kwa miaka ya mbele. Kwa hiyo ukipoteza inabidi ununue nyingine. Ukipoteza inabidi ununue nyingine, hatuna jinsi nyingine ya kumsaidia mtu. Mimi hasa swali langu lipo hivi, kwa sababu ni huduma ya usafiri na kuna mawakala wa usafiri wa shughuli mbalimbali, kuna wale wanaofanya wakala wa usafiri wa treni, wa boti, wa ndege, hamuoni ni wakati mzuri sasa mkawaingiza nao wakawa sehemu ya kuuza hizi kadi ili kurahisisha upatikanaji wake? Ni jambo zuri. Wale mawakala mfano wa ndege, wa reli, hata wa boti unakuta zinaenda Zanzibar, wapi yani kule na huko. Lakini sisi mfumo wetu ni hapa tu. Mashiriki, unasikiliza Kasri la Kike, niko na Malkia Imani pamoja na mwanamfalme Temidayo, mwanamfalme binti mfalme Sarah Kiki atakuwa hapa na habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Lakini tuko na Dr. Athumani Kihamia, yeye ni mkurugenzi mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka. Tunaangazia mashine mpya ambazo zimefungwa hii leo na kadi za kusafiria. Alikuwa anajibu swali lako. Yes. Kuhusiana na mawakala. Sawa, swala la mawakala, kwa ukumbuke ndio tumeanza sasa hivi. Kwa tumeanza, maana yake ni kwamba swala la makala la kuuza hizo tiketi uko mbele. Ndio tutafanya, kwa sababu hii ni phase 1. Kutakuwa na phase 2 ile ya Mbagala, kutakuwa na phase 3 ile ya Gongo la Mboto, kutakuwa na phase 4 ile ya Moroko ya muendelezo kwenda Tegeta, kutakuwa na phase 5 hiyo ambayo ni vipande vingi vingi. Kuna kuunganisha Bunju, kuna kuunganisha Kigamboni, kuna kuunganisha Vikindu kule, kuna kuunganisha Chanika mpaka unatokea tena Gongo la Mboto, kuna Kibaha mpaka tunafika uko kote tutafanya. Lakini kwa kuwa ndio tumeanza sasa hivi, kila mwanzo una nani zake. Kwa hatujaingia na wakala yote, wakala bado tunatumia watumishi
wale wa wakala basi enda kwa haraka. Sasa kwa mbele tukifika tutatumia wakala na tuko na kama mazungumzo pia na wenzetu wa Azam tulishaanza nao jambo fulani ambao sio rahisi kuliongelea kwa sababu ni mchakato kabisa. Lakini nadhani tunaposogelea kidogo microphone itakuwa nzuri zaidi. Wenzetu wa Azam pia tutataka kuongea nao tufanye nao biashara kwa sababu tunaona wanafikika kwa haraka zaidi na mawakala wengine wote tutawatumia kama ambavyo umekuwa ukishauri. Kwa hiyo ni swala ambalo tutalipeleka kwenye bodi yetu ya ushauri tunayo pale kiongozwa na Dr. Turuka. Naamini mambo yote yatafanikiwa. Sasa hivi kila kitu si tunataka kwenda vile wananchi ambavyo wanaona ndio sawa. Ndio maana watu wanarudi Tanzania. Dr. swali kubwa sana litakuwa ni mabasi mazuri mapya yanakuja lini? Maana kidogo mabasi kwa pale sasa hivi tulipo ile njia tunaita awamu ya kwanza, yani kuanzia Kimara kwenda mjini maeneo mbalimbali mahitajio yake ni mabasi 305. Ili kuwe hakuna kugombania. Hapo kuna abiria karibu milioni moja hapo sio? Karibu laki sita na sabini. Lakini tutatakiwa kuwa na mabasi 305. Katika yale mabasi 305 sasa hivi mtoa huduma wetu kampuni inayoitwa UDAT anayo mabasi yasiyozidi 100 yakiwa mazima. Lakini kuna kipindi yanashuka mpaka 80 na kitu. Kwao tuna upungufu wa mabasi sio chini ya 200. Kwa hiyo sasa ndio tuko kwenye hatua za mwisho sana. Sio hatua za mwisho sana za kusaini mkataba wa kuleta mabasi 177 mapya ya kisasa yenye AC na kamera na kila kitu kutoka kwa mzabuni wetu ambaye tumefikia naye makubaliano ya mwisho. Sasa hivi ni wizara tu za serikali, kuna vitu kadhaa tu vichache, barua fulani hivi ambazo za ki manunuzi inazikamilisha kabla ya mwisho mwaka hiyo. Kwa hiyo Disemba kabla ya Disemba kupinduka, yani kabla ya mwaka kupinduka kila kitu kitakuwa sawa na mabasi yatakuwa yanatumika kwenye njia ya awamu ya kwanza pia hata na awamu ya pili. Yatachanganyikana na haya ambayo yapo. Ndio maana yale ni 177 ukichanganya na haya itakuwa kama 277 hivi. Lakini pia huyu mtoa huduma wetu ambao ni kampuni ya UDAT ya Kitanzania ambao ni kampuni ya umma hii pia kuna mabasi ambayo yameharibika. Kuna mpango mkubwa unafanyika ili waweze kuyakarabati kama mabasi 50 hivi yakifufuka hayo ukiongeza na haya yanayokuja itakuwa ile 300. Nani anamiliki haya mabasi yanayokuja haya mapya? Ni mbia binafsi kwa sababu sisi tunachokifanya sasa hivi serikali hainunui. Kwa hiyo serikali hainunui mabasi wala kuyatengeneza wala kuyaendesha ili lengo letu na lengo la serikali yetu ni kubaki na zile huduma za msingi zile za umma za watu wengi kama shule, hospitali, makundi ya vijana, wanawake, usafiri kama mkubwa kama ule wa reli na vitu vingine vingi ambavyo mama anavifanya, anaupiga mwingi. Lakini zile huduma zingine kama hizi tafuta mbia, kwa maana tunaingia ubia kati ya sisi serikali kupitia wakala ambaye ni wakala wa mabasi ndio haraka, yani dati, na huyo mtu wa private ambao sasa tunafanya hiyo shughuli. Sisi mchango wetu ni kwamba tumeshajenga zile barabara, tumeshaweka kama hivi mifumo ya kusanyia nauli na mageti kama hayo, umeona. Kwa hiyo yeye anakuja sasa na mabasi, kwa ndio mmiliki wa hayo mabasi, lakini umiliki wake ni wa ubia. Sasa tunaingia mkataba ule wa miaka 12 na yeye, ambapo baada ya miaka 12 mkataba wake umeisha, tunaweza tukaingia na yeye mwingine au mwingine yoyote. Hao watu walikuwa kikata tiketi tuliona pale Kimara, wanakwenda wapi sasa? Wale manake kazi zao zimechukuliwa na mashine sasa. Ni kweli kazi zao zinachukuliwa na mashine, lakini pia lazima niwe muwazi na mkweli kwamba tuchague kati ya mashine na watu kipi ni sahihi. Kwa hiyo tunaangalia mina mashine teknolojia kama tunachagua mashine, basi hawa watu sasa Tanzania ni kubwa, kazi ni nyingi, watatafutiwa utaratibu wa kufanya mwingine. Wenyewe watatafuta utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo kama wewe kazi yako ni kukata tiketi,
na mashina na tiketi sasa zinakatwa na mtu mwenyewe nje ya wewe. Maana yake ni kwamba hiyo kazi tena haipo. Kwa hiyo kila maendeleo yana changamoto. Changamoto moja wapo ni hiyo kwamba kuna watu sasa itabidi wakachachalike kivingine sehemu nyingine. Haya mabasi mapya yanakuja na yanatumia diesel au yatakuwa na ni hybrid. Mabasi mapya yanatumia gas CNG. Yanatumia CNG kwa sababu mabasi madhumuni makubwa ya ule mradi wetu wa BRT, mradi wa mabasi yaendao haraka, ni makubwa kabisa, ni matatu. La kwanza ni huo usafiri tunaozungumza wa mabasi ndio kubwa. Ya pili ni mazingira. Sasa mazingira yanachafuliwa pia na unguaji wa petroli na diesel, ni moja ya vitu ambavyo vinaharibu sana na kuchafua mazingira. Lakini pia ni gharama kubwa kuendesha basi la diesel kuliko kuendesha basi la gesi. Gharama hiyo kwa basi la gesi inashuka kwa 40% ya matumizi. Kwa hiyo dhumuni la tatu ukiondoa haya mawili ni kitu tunaita TOD. TOD, Trans-Tier Oriented Development, yani katika hizi shoroba, hizi corridor, tunataka sasa kuweka vitu kama mashoppers humo, tunaweka maduka ya madawa, restaurant, maduka ya vitabu, na huduma zingine nyingi ziwepo katika baadhi ya maeneo vituo vikubwa. Kwa ndio madhumuni makubwa ya wakala wa mabasi yaendao haraka. Sasa hili la kuacha kutumia diesel ni takwa la msingi sana. Kwa hiyo tunategemea kutumia CNG, na hapo baadaye tukileta mengine pia tutatumia umeme. Na basi ya umeme ndio ina gharama ndogo zaidi kuliko hata CNG. Yani ile basi ya umeme unabadilisha betri na tairi tu, basi ubadilishi kitu kingine chochote. Kwa hiyo yanauzwa ghali, lakini gharama za kuendesha ni ndogo mno. Na yanakimbia pia kwa mwendo ambao unastahili, na hata hayafi haraka. Yanaakisi mwendo kasi yenyewe. Kwa ya diesel wala hayaakisi mwendo kasi vile inavyotakikana. Yanaakisi kiasi tu. Lakini ukija ya CNG, na kwa bahati nzuri sisi ni chanzo kikubwa cha gesi duniani. Ni moja wapo ya nchi ambazo zina gesi nyingi. Sio ya kununua kutoka nchi zingine. Inapatikana hapa hapa. Kwa hiyo hilo swala haitakuwa changamoto. Huu mfumo unaonekana ni wa kipekee sana. Tumeuiga kutoka wapi sisi? Au ni wa kwetu tu wenyewe? Mfumo huu wa usafiri. Usafiri mzima. Usafiri huu mfumo umedesigniwa. Kila nchi, zile nchi ambazo zina mifumo, sisi kama Tanzania tumeenda kujifunza katika nchi nyingi zaidi ya 12. Brazil tumeenda kujifunza, Malaysia tumeenda, tumejifunza China, tumeenda kujifunza Japani na kwingine. Halafu ukabuni, sasa kutokana kule kujifunza, ukabuniwa mfumo ambao umeboreshwa zaidi, kwa sababu ile ya kwao ni mizuri lakini ya miaka mingi. Kwa wale tulienda kujifunza kwao, tukakaa nao tena, ukaboreshwa zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika dunia mfumo wetu ni miongoni, hata vituo vyetu na nini, miongoni mwa vituo bora zaidi, sababu vina karibu mita 1.5 hivi. Kwa hiyo hata yaje mafuriko, ina maana kwamba tunabaki salama. Ile platform ile, nabaki salama. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri. Hata vibaka, siku na yule vibaka anakuibia, anakimbia, sasa mpaka aruke pale, anguke, atakuwa shashikwa. Kwa hiyo una vitu vingi ambavyo ni bora zaidi. Mimi nina vitu viwili, Salim. Moja ni umesema mabasi mapya yanakuja yatatumia mfumo wa gesi. Tuliwahi kuona taarifa hapa, na miongoni mwa challenge ambazo wanazipata watu wanaotumia mfumo wa gesi kwamba vituo vichache vya kujezia gesi. Uzuri upo hapo, ungetuambia mmejipangaje kuhakikisha upatikanaji wa hii gesi au ujazaji wa gesi baada ya sasa kutumika upoje. Lakini swali lingine ni linahusu sana miundombinu ya mwendokasi. Tungeanze ile na gesi alafu nitafuata ile la pili. Yeah, ile la gesi ni kweli kama nilivyozungumza hapo awali kwamba uzuri wa gesi sio ya kutoka nje. Mafuta yenyewe yanatoka nje. Lakini gesi inatoka hapa hapa Tanzania. Na mmiliki wa gesi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nishati na Madini kwa TPDC ambao ni serikali. Kwa tunafanya mazungumzo na makampuni mbalimbali ambayo yanapewa vibali na TPDC. Ukienda pale, hata pale Mbagala utaona kuna maeneo yametengwa provision kufanywa pale kwa ajili ya kuweza kutumia gesi.
kwa gesi kwetu haitakuwa changamoto hata kidogo, kwa sababu tayari ipo na vituo vya na mashimo ya kutolea gesi yapo, kuna pale Mbagala yapo, hapa Ubungo yapo, watu wa Pumba tayari wamejipanga hapo, na makampuni yako mengi Tanzania ambayo yanashirika na gesi yanazidi hata 50. Kwa hiyo kimsingi gesi ambayo itakuwa inaingia kwenye mwendo kasi itakuwa ni kama umeme huu unaoingia kwenye SGR. Ni kama umeme tu, sisi tutakuwa na vituo vyetu maalum tu, hatutumii na mtu mwingine. Yeah. Asante Salem. La swali langu lingine ni kuhusiana na miundombinu. Kumekuwa na changamoto kidogo ya miundombinu ya mwendokasi kuingiliwa haswa na watu wanaotumia usafiri mwingine, lakini kumetokea ajali za hapa na pale. Huwezi kuizuia ajali, lakini kuna namna ambayo labda mmejipanga kudhibiti kabisa ili miundombinu hii iendelee kubaki salama, ili hata mabasi mapya yanapokuja basi kuwe na muendelezo mzuri wa umradi. Yeah, umesema jambo zuri. Na kwa kweli wakati wakala wa mabasi ndio haraka unaanzishwa, ulianzishwa kwa oda, sio kwa sheria. Kuna sheria afu kuna oda, yani oda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dokta, anaruhusiwa. Naomba subiri kidogo hapo hapo. Utakuja kutuambia hiyo oda. Unasikiliza 92.1 Crown FM kutoka hapa Nukisha. Picha linaanza. Wamiliki sio wanyonge hata kidogo. Kubwa kubwa fulani hivi. Nina space, nina space. Karibu unione, usije sema mwamba ngoma huvutia kwake. Hili ndio kasri bwana. Kubwa kubwa. Hapa ni taarifa zenye tija, mijadala yenye kujenga, buruda haijasahaulika, lakini pia uchumi wa mwana ground unazingatiwa pia. Unataka kujishindia mapesa kwa kupitia 1000? Basi fanya afuatayo. Ingia sasa kwenye huduma za kipesa za mtandao wako, weka namba ya kampuni ambayo ni 551 551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko na kiasi ni buku tu. Kwa mpigo zaidi. Mudo nukona bio kweli saa 1:16. Tuko na Dr. Thumani Kiamie, mkurugenzi mkuu wa wakala wa mabasi yaendao haraka. Ulikuwa ukizungumzia Temi, amekuuliza kwa sababu Temi anapenda sana kutumia barabara zile za mwendo kasi kwa sababu ana namba yako ya simu. Ni kweli kama anavyosema, namna gani tutalinda, kama nilivyosema hapo mwanzo, kwa kuwa wakala ulianzishwa kwa oda ya rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hakukuwa na sheria makususi ambayo imejipanua na ilinda. Lakini jambo zuri ni kwamba kama ulimsikia hata Mheshimiwa Waziri alisema kwamba tutaenda mikoani mbalimbali. Sasa ili uende mkoani lazima utunge sheria. Kwa hiyo sheria ipo katika michakato mbalimbali. Sasa hivi iko katika hatua ya kusikilizwa na tunaita Ministerial Technical Committee. Yani ni kamati ya wizara mbalimbali, kwa sababu sheria zile lazima pia ziendane na kusomana na sheria zingine zote. Kwa hiyo hiyo sheria tunaamini kwamba kufika Juni mwakani tunaamini kwamba itakuwa imekamilika, ambao tutaruhusiwa kuna kwenye majiji mengine. Lakini sheria hiyo hiyo sasa itakuwa maeneo mengi inazungumzia namna ya kuilinda ile miundombinu, adhabu, faini na utaratibu. Kwa hiyo zitakuwa sheria zake zitakuwa ni kali sana. Ukivunja sehemu kwanza utalipa, alafu tutasafisha gari yako, alafu tutakupiga na faini. Na hii haibagui, haingalii gari la serikali wala gari la nani. Sisi hatujui hiyo. Ili mradi tu, yani sio kama sio gari la, kama sio basi la mwendo kasi, maana hata kama ni gari ya serikali haitakuwa. Ndio maana gari za serikali na zingine zimewekewa barabara zao watumie wanavyotaka. Kwa hiyo sio kuingia huku. Yeah. Ukiingia huku hata ukigonga basi wewe ndio ukigongwa wewe ndio umegonga. Kama treni. Kama treni. Ile ni treni. Kabisa. Swala moja linachanganya watu. That na you that. Kipi ni kipi, nani ni nani, na nani shughuli yake ni nini? Sawa kabisa. Napenda kusema kwanza dati, kama nilivyosema, ni wakala wa serikali kwa ajili ya kuendesha shughuli za usafiri, ambao mimi ndio naitwa mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendao haraka. Dati. Na huyu dati ndio amepewa hilo jukumu la serikali. Yaani serikali ikiamua, inaamua sasa kupitia huyu wakala wake. Na ule wakala uko chini ya ofisi ya rais TAMISEMI. Kwa hiyo huu kazi yake moja ni kuratibu na kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwepo.
kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba usafiri unakuwepo na kupunguza misongamano mjini. Kazi ya tatu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na wabia mbalimbali kwa sababu tunaendesha kwa njia ya PPP, public private partnership, yani ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo sisi ndio tuna, kwa maana ya dati, ndio kazi yetu nyingine hiyo, kuhakikisha kwamba hilo jambo lipo na linatokea na linaendeshwa kwa utaratibu. Hilo namba moja. Sasa katika huo ubia, maana yake ni kwamba ni sekta zingine ndio zinaendesha nini hiyo shughuli. Kwa hiyo sasa kutakuwa na makampuni mbalimbali ambao ndio yatakuwa yanatoa huduma, ambao sasa ndio ubia wetu sasa, sisi na wao. Sasa moja wapo hayo makampuni ni UDAT. Wao wanatoa huduma gani? Ya mabasi usafiri barabarani. Yale mabasi ni ya kwao. Kwa hiyo ukienda kwenye phase 2 labda kutakuwa na mtoa huduma na kampuni nyingine. Ukienda kwenye phase 3 itakuwa ni kampuni nyingine. Ukienda kwenye phase 4 nyingine, phase 5 nyingine, zikisha enea hizo itakuwa ni rahisi kujua kwamba tofauti upo kwa sasa hivi, kwa sababu iko moja na zinafanana fanana kidogo majina. Ndio maana zinachanganya watu. Lakini UDAT ni nini? UDAT kulikuwa na kamata mabasi ya mikoani, afu kulikuwa na UDA mabasi ya mjini. Ile UDA ni kampuni binafsi. Imeenda ikawa kama inasuasua. Baadaye serikali ikaingia ikanunua hisa nyingi pale, ikafikisha 49. Zikaenda mpaka leo ziko 85. Na ndio maana unaona watumishi wake wengi, hata mkurugenzi wake mkuu wameteuliwa na serikali. Mkurugenzi kateuliwa na rais na watumishi wengine wanaajiriwa na serikali. Lakini pamoja na hayo bado ni kampuni. Bado ni nini? Ni kampuni. Na kazi inayofanya ni mtoa huduma. Sasa mtoa huduma awe ni serikali au ni kampuni binafsi, lakini ni mtoa huduma. Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba dati ndio yenye zile shughuli. Kuanzia vituo, kuanzia barabara, kuanzia mifumo yote, na kuanzia hao watu wa huduma ndio inaowanunua. Kwa niaba ya nini? Ya serikali. Alafu watu wa huduma sasa wanatoa hizo huduma kama ambavyo wameingia mikataba ya kutoa huduma na dati. Kwa hata UDAT ana mkataba wa kutoa huduma na dati, kwamba itoeje hiyo huduma na jambo gani. Kwa hiyo ni mkataba. Kwa hiyo ni kampuni yetu ya umma, lakini ni mtoa huduma kama watoa huduma wengine. Tunaona ujenzi mkubwa sana unaendelea sasa hivi hapa Dar es Salaam. Kila kona unapopita, barabara katikati zimechimbuliwa na tunaambiwa mwendo kasi na mwendo haraka inapita hapo. Kwa kifupi kabisa, labda unaweza kutuambia hatua kwa hatua njia zipi zinakamilika lini? Asante. Njia ya kwanza imekamilika kama nilivyosema, Kimara kwenda Kivukoni. Kivukoni, Kimara kwenda Moroko na Kimara kwenda Gerezani. Hiyo imekamilika na inatumika. Kwa hiyo ndio ambao tumezindulia mfumo leo, nauli na mabasi haya yanakuja Desemba. Lakini njia ya pili ni hiyo njia ya Mbagala rangi tatu kuja mjini. Kuja mjini kwa maana kwenda Gerezani, kwenda Kivukoni na kwenda mpaka Moroko. Njia hiyo kwa sasa hivi iko 99% kukamilika, kwa maana kama umepita sasa hivi utaona wenzetu wa TANROAD 99% wenzetu wa TANROAD ambao ndio pia tumewapa hiyo kazi ya kutujengea hiyo miundombinu. Wanafunga taa zile za kuongozea magari katika maeneo mbalimbali ya jiji. Wanafunga, utaona taa za rangi ya njano nyingi wanazifunga hivi na ndio ile inapita pale Karume au hii ni wapi? Zote hizo na kamera na kila kitu. Kwa hiyo ile na yenyewe pia kama ilivyo ya phase 1 ya kuongezea, Desemba mwaka huu itakuwa na mabasi yake. Kwa watu wa Mbagala watakuwa wataachana na ile biashara ya kuingia dirishani kwenye madaladala mengine. Na mimi pia ni mkazi wa Mbagala, kwa hiyo na mimi nitaacha kuingia dirishani, tutatumia magari yetu. Lakini njia ya tatu ni ya Gongo la Mboto kuja mjini. Maeneo hayo ya mjini yenye iko 55% kwa wiki iliyopita, iko 55% ambayo na yenyewe inatarajiwa ikifika mwezi Februari mwaka huu itakuwa imekamilika. Mwaka unakuja 25 itakuwa imekamilika. Kwa hiyo sasa mchakato wake pia wa manunuzi ya mabasi tumeanza mapema, ili wakati hii imekamilika inakabidhiwa na mabasi yapo yanasikia na mifumo. Lakini pia hii awamu ya 4 inaisha mwezi Juni.
ambao ni ya kutoka Morocco kwenda Tegeta. Na vile vile huo mwezi Juni, kama mvua hazitaathiri chochote, itakuwa Juni kweli. Kama kutaongezwa muda mvua zikinyesha sana, mara nyingi mvua hizi za masika zina tabia kusimamisha kazi kipindi fulani. Kwa hiyo tunategemea hivyo, lakini iwe mwezi wote ule, lakini mwakani. Kwa hiyo na mchakato wake pia wa kununua mabasi tumeshaanza kumnunua yule mtaalamu mshauri kwa ajili ya kushauri nini kifanyike na wapi na kivipi. Tunamuita transaction advisor, ambao tuko katika mchakato wa kumnunua. Kwa hiyo njia ya tano ndio tunategemea kusaini mkataba miezi 18. Nashukuru sana. Tumsikilize kwanza Makrina na taarifa ya leo ya uzinduzi. Takriban 80% ya watu wa Dar es Salaam wanatakiwa kutumia usafiri wa mabasi yaendayo kasi, lakini kutokana na changamoto za uendeshaji na nyinginezo, wanaotumia usafiri huo ni chini ya hapo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa, anaona hili ni tatizo kubwa ambalo linapaswa kufanyiwa kazi na kuwataka watendaji wakuu kuacha kubishana na hatimaye kutatua kero za wananchi mara moja na kuhakikisha usafiri wa haraka na wa uhakika wa mabasi yaendayo kasi unapatikana. Na maswala ya kubishana mimi siyataki. Nawaambia wazi. Nawaambia wazi kabisa. Maswala ya kubishana mimi siyataki. Watu wanataka huduma, hawataki ubishani. Watanzania wanataka huduma. Hakuna mambo ya ubishani. Mjipange, leteni makampuni ya Watanzania ambayo yako tayari kushirikiana na serikali kutoa huduma hapa ili Dar es Salaam iwe salama na kila mmoja wetu aweze kutumia mabasi haya mwendo kasi. Inaelezwa kuwa matumizi ya kadi janja yatasaidia sana kupunguza matumizi ya karatasi ambayo yalionekana kuwa kikwazo cha mazingira, lakini mfumo huu pia unaenda sambamba na mfumo mpya wa uendeshaji wa mabasi unajulikana kama ITS ambao unataraji kuanza hivi karibuni. Mfumo huu unaenda sambamba na mfumo wa kuongozea mabasi ambao tunaukamilisha hivi karibuni unaoitwa ITS, Intelligence Transport System. Lakini vile vile mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu tutautumia katika awamu zote za tunazoziendesha katika mabasi ambayo sasa hivi ziko 6, lakini leo tumeanza na hii awamu ya kwanza. Haya ndio mageti janja ambayo hii leo yanazinduliwa. Yanatajwa kuja kupunguza urasimu na wizi ambao ulikuwa ukitokea kwenye tiketi mara nyingi. Hizi kadi janja leo itakuwa ndio mwisho. Kwa sababu ule wizi ule hautakuwepo tena. Hakuna mtu kushika fedha kesho. Fedha zote kwenye mfumo. Hiyo itakuwa nzuri sana kweli. Kwa sisi wa Dar es Salaam tunaupokea huu mradi na tukuahidi kwamba mkoa tutalinda miundombinu hii iwe salama muda wote. Hakuna mtu yeyote ambaye zadiriki kudhoofisha hii miundombinu pamoja na mfumo mzima wa dati. Tuko imara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu yote itakuwa salama, itadumu ili itumike kwa muda mrefu. Wakazi wa Dar es Salaam wanazungumziaje ujio huu wa kadi janja na mageti ya kisasa? Mradi wa leo ambao umezinduliwa wa kutumia smart card kwanza tutusaidia, kwa sababu kabla ya hapo wateja walikuwa wanakuja labda kukata tiketi ya karatasi, kwanza kupanga foreni, then aende akapange foreni kwenye gari kuscan. Lakini sasa hivi kwa kutumia huu smart card mteja anaweza kukata tiketi hata akiwa nyumbani, kwa sababu inakuwa ni anaweka hela kwenye kadi yake. Akija pale ni kusikana na kuingia kwenye basi. Kusema kweli tunashukuru uongozi wa dati kwa kuliona hili. Kabla ya hapo wananchi walikuwa wanapata kero ya kukaa foleni katika vituo vyetu kwa ajili ya kukata tiketi kwa ajili ya safari, lakini pia usumbufu wa change kwa asubuhi, mtu kutafuta change kamili ili aweze kurahisisha huduma yake ya usafiri. Ukuaji wa uchumi wa Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa unategemea sana usafiri wa haraka na uhakika ambao utakuwa hauna foleni ili kurahisisha ufanyaji wa biashara kwa wepesi kutokana na mkoa huu kuwa mkoa wa kibiashara. Makrina Silvelo, Kasra Kikeke, Crown Media. Asante sana Dr. Kemia, tumeona taarifa hiyo ya leo. Swali moja fupi kabisa kabla ya kuondoka tukuhagi, maana kimodo ndio pa mkono. Mabasi yale yalikuwa yanapaki Jangwani pale, atakuwa yanapaki wapi sasa hivi? Mabasi yale ambayo yalikuwa yanapaki pale Jangwani sasa hivi hayapo, na pale tumeshahama yanapaki hapa Ubungo.
Ubungo hapa ilikokuwa terminal ya zamani, kwa nyuma kuna depot yetu kubwa ukifika pale, na wale UDAT pia tumewahamisha pale, tumewapeleka pale na ofisi zao ziko pale sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni historia sasa, hayapo tena. Asante sana. Kwa hiyo yani jinsi picha unavyonichorea hapa Dar es Salaam Desemba ya mwakani 2020 itakuwa kama uraya. Gari unapaki nyumbani sana. Tunapaki magari. Na mimi naiona hivyo. Wewe mkurugenzi utakuwa unapaki nyumbani. Gari eh? Usipoangalia nisahau kabisa. Naam. Hatuhitaji bwana. Kwa mabasi yetu ya gesi. Tunashukuru sana dokta. Asante sana. Shukrani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.